nahamjambo eh, wanafunzias ah, marahaba wanafunzi wangu bila shaka ni wakati wa kiswahili na ninajua hili ni funzo ambalo mnalipenda sana nina maswali hapa ambayo ningependa tudurusu pamoja kabla ya kufanya mtihani wenu hebu ah, tuangazie neno la adabu na upole ama heshima ah, kwanza nitakupa neno la kawaida najua na hapa E, alafu utaniambia jibu ambalo ni la heshima pale ama la upole badala badala ya kusema kuhara tunafaa ba, e, kusema, kuhara. E, tunafa kusema? E, wacha tumuone nani e, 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 ndio kibobo kwendesha. badala ya kusema kuhara ni kuendesha na asante sana jibu hilo umelipata ni kuendesha mpigeni makofi A, badala ya kusema badala ya kusema kunya kunyanan ako akona jibu hili

Sa, asante sana e, anaenda haja ndogo kwa hivyo ni kuenda haja Eh badala ya kusema twende chooni twende chooni twende chooni wacha chooniwache jibu kutoka kwa banisi banisi, waibu, waibu, waibu. banisi. Waibu, waibu. kwenda eh? asante sana ni kuenda msalani ama twende msalani twende chooni twende msalani jibu la heshima eh, hapo ni twende msalani. Eh, badala ya kusema matako badala kusema matako ngoja uh, tumsikie tamil amepatanam eh? Na. bila shaka jibu ni makalio ufai kusema matako nafa kusema makalio uh, badala ya kusema badala ya kusema, kusema mama amezaa ya kusema mama amezaa tumsikie Mwajarubu. uh, Stanley, Stanley. Mama amejifungua. asante sana mama amejifungua mama amejifungua ame uh, swali hili lako aliana badalaya kusema yeye mimba. Yeye ana mimba tunaweza kusema nini uh, unajibu lako ni nani

mjamzito yani ana ujauzito badala ya kusema yeye ana mtoto tumboni ama yeye ana mimba unafaa kusema yeye ni mjamzito ah badala ya kusema matiti badala ya kusema matiti nani ajaongea hapa mmoja eh, megan megan hili jibu ni lako megan asante sana badala ya kusema matiti tunafaa kusema maziwa, maziwa au maziwa. matombo au matombo uh, twende katika swali la pili ambalo hapa ni aina ya, ya maneno